Senior Dave TV. Yes, my great fans, karibuni sana hapa ni kwa Senior David. Yes, watu wangu manzee tumeenda kutafuta huyu ambaye anaitwa FH. Niko hapa na huyu madhe. Nimuite madhe ama nimuite aje? Mimi si madhe. Mimi bado msichana mdogo. Wewe ni msichana mdogo. Miaka 40 ni mdogo. Life start at 40. So ndio life yangu imeanza. Tajua ujui. Tajua ujui. Wa? Hebu niambie sasa mama kama huyu ateni mtu analala na mtoto yake. Na yeye kijana anakubali sana. Kijana wangu ana makosa yote. Wewe uko na makosa? Hata wewe unajua uko na makosa. Najua niko na makosa kijana wangu ana. Sasa ulikuwa unafanya kitu ambao unajua. Najua ni makosa kwa watu wa nje lakini si kwangu si makosa. Mimi watu wanaiona ni makosa. Lakini kwangu hapana. Kwa kwa una makosa. Sina makosa kijana ni wangu. Na nimemsomesha. Afanye apate kazi. Hiyo pesa tuitumie tena. Na huyu kijana wako anatumia madawa za kulevi? Kijana wangu ni kijana mzuri sana, tumii chochote. It's okay. Hata kijana wangu wako kwa praise and worship kwa kanisa. Yeye anaenda. Hata wewe unaenda kanisa? Yeye huwa anaenda, mimi ni busy. Sina saa kanisa saa hii. Anafanya biashara. Sasa tuambie story yako na huyo mtu. Mlijuana na yeye? Mlijuana na yeye. Anasema walikutana shuleni. Mkiwa mkaanza hiyo nini yote. Mlienda chuo kimoja? Eh, tulikuwa college pamoja. College pamoja. Then after wewe kuoleka na yeye pia ameoleka? Ameoa ako na familia. Ako na familia. Na mkabaki mkiwasiliana? Si ni friends. Kwani friends ni nini? Una friends wewe? Haina shida, sijakata. Kitu yenye nataka nikuulize ni moja. Ikiwa mtu anafanya vitu kama hizi na wewe hata wewe bado unakubaliana na mambo kama hayo. Umejua hiyo inaashiria vitu vingi sana. Afisa mimi si wa kwanza. Ah, mambo yanafanyika huku. Nimeje tu hajajulikana kama hii yangu tu yenye senior devil nilipata sasa nikidiscipline mtoto wangu. Hamngejua. Ah, mambo huwa yanafanyika. I'm not the first. I'm not the last. I'm not the last. So ndio maana ukaamua hata bwanako uweze kumaliza. Yeye alikuwa anisumbua. Mtu akiwa sumbua unamuondoa karibu na wewe. Na mbona kama alikuwa sumbua mbona huku kutoka wewe na umuache? Ni muache wapi? Kumuondoa. Kwa mali yetu. Kwani penye unakaa ni kwa nini bwanako ama nini? Unakaa katika nini? You are on. Bwanako kuna shamba kubwa, alikuwa ana shamba kubwa sio yako. Alikuwa na shamba kubwa. Sasa kofi. Kama mbona wewe huku kutoka kwa maana ulikuja kwa hiyo shamba kubwa yote ni muachie. Hai? Hiyo ni shamba yangu na kijana wangu. Hiyo ni yangu. Tutaona. Sheria itachukua mkondo wake. Na tutajua chini tunaweza fanya. So long as I'm not part of that, mimi nilisema tu atoke. Umejua according to that, you know your statement is what is tying you in this case. Your statement. Unasema kuwa, wewe ulitaka kumuondoa. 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 Kumuondoa iko na maana mengi. Anaweza kuwa ameenda maybe nchi nyingine. Na mbona uliamua kumpea strangers? Yeye kwa stranger, si ni rafiki ya nilimpea rafiki. Rafiki yako ndiye alimuoa ama wewe ndiye ulikuwa umeoneka na yeye? Huyo si sasa si stranger kwangu, nilimpea rafiki. Na yeye kwa kesi ni stranger? Yeah, sijali bora ametoka ofisa. Ofisa yeye bora ametoka karibu na mimi. Mama unakaa na kiburi, lakini ujui chenye uko unapitia, unaenda kupitia after this. Mimi niko na lawyer. Sasa nitapitia gani? Hakuna shida and that is why we need more. Pesa yangu itaongea. Evidence. Naona. The moment tuende tupate huyo, that one is a very cogent evidence that is going to help us. Very strong. Sina shida na hiyo. Yeah, I've dealt with people of the same like you. Nitafanya evidence. I need to paka muskini mikono yangu itapatikana haina makosa yoyote. So long as mko na evidence mimi. Huyo sasa the blind person ndiye atakuachilia una makosa. Au huyo mtu ambaye unaweza mcorrupt. Unaweza mbribe. Lakini kama ni mtu ambaye ako na macho na anaona. Kota kuti itasema sina makosa. I just said the word ondoa.
I didn't do the action. Eh, niliongea, sikufanya. But unatumia sasa mwenye alitoa amri. Eh, kuongea tu. Ulitoa amri. Eh, na sikufanya kitu. Na amri inamaanisha uko na authority. Naona? Ni kama tu kwa nini kwa boma lako unapea watoto nini amri kuwa anataka ufanye hii. Akitenda hicho kitendo. Nani ameitenda? Watoto ni tofauti na binadamu mtu mkubwa. Ah. Niliambia mtu mzima aondoa. Usijali sana. We, wacha mchezo hapa. Wacha mchezo. Hata mtoto mama aweze bembeleza mtoto wake. We mama atakupiga. Afisa nini mko na watoto kweli? Eh? Na watoto lakini atulali nao. Kulala nao. Eh? Eh, yeah, atulali. Watoto ni kama mtoto ni wako uko na yeye na kufanya chochote. Eh. Mtoto ni wako. That is not according to our chapter. The tradition even does not speculate about all that. Yeah, man, the tradition si tuliacha huko nyumbani kitambo. Oh. Si tuko town. Na mama inaweza kuwa hii kuna watu ambao wengine pia ambao mnaasiliana. According because najua kuwa wezi kosa marafiki ambao mnapitia haya. Mwenye mnafanya nayo vitu kama hizi. Kunayo? Vitu gani sasa? Eh, hii ya kumaliza maliza ama kudeal na wa... I'm not a murderer, we. Hebu sikiza vinyo unaongea. Hapana, I've not said that you are a murderer. And I want you to get me well. Mimi nauza, nafanya kazi ya kuuza nguo kule. Nikomba huko. Na travel, naleta nguo kutoka Busia, nalete. Sasa hiyo kazi, nitafanya, nitapata kazi gani ya kuwa watu saa hiyo. Mimi nauza nguo. Na mbona ulifikia kuwa bwanako? Ya to asiharibu mali yetu. So ulimuua. And that is what I wanted. Ulimuua ili asiweze kuniua. Ni koti itaamua. Ndio mimi nitajiwasilisha vizuri kwa koti venye kulifanyika. I will explain that day. Ukisasema kuwa ulimuua, nini tena? Nitaelezea kwa koti jinsi ilivyo. Na huyu bwanako ako na wazazi. Akona mama. Akona mama. Mm. Na nini wake? My brothers. Na akona wao. Akona wao. Kama sijui my cousins ama ni brothers. Kinde, I think they're only child. Hamujawahi kutana? Sipendi kwenda ushago sana. Umekaa kwa ndoa kwa miaka mingapi? Si nimekwambia 1918 huko. 1918. Huyo ndio mtoto wenu wa kwanza. The only child. The only child. Umewahi peleka nyumbani? Eh, yeah, sinajua nyumbani. Uko na wazazi wewe? Eh, mimi niko na wazazi. Umewahi waambia shida ambayo uzito wenye bwana wako? Sitaki kupea wazazi wangu stress. Sasa huko. Hawajui chochote. Huko taka kuona. Na wale wasiweke ndani upisa tafadhali. Wazazi wangu ni wagonjwa. Sema tunawapeleka ndani. Kitu yenye tunataka kuwa mmewasiliana katika hii safari yenu na bwanako, ukiwa mnawasiliana saa zingine ikiwa shida iko unaona uzito umeambia baba mama wako siku hii waingiza sana. Unasema bwanako alikuwa na provide? Alikuwa na provide hiyo siku za kwanza. Then baadaye ndio wakati ambapo kazi iliza ukaamua sasa kumeliminate. Sasa ni wa nini? Siku uliminate wewe, nilimwambia atoke. Umejua already ulisaniambia wewe ndio umemuua. So hapo hata nikisema eliminate there is no problem. Ulikuwa unataka atoke. Wacha koti itaamua officer. Koti itaamua. Hii hatuko kwa koti. Hii tunaongea. Juu wewe ndio unaweka maneno kwa mdomo yangu. Sijaweka maneno kwa mdomo yako. Hii ni maisha gani hii sasa? Mimi I'm innocent. We know you are innocent. Yes. Takwabi. Kwenye mulificha huyo mbona lazima tujue. Umezama ujapea huyo FR nini? Huyo FR mwenye unashindo kipigia mbono zipigia. Huyo FH. Tujue mahali yako. Mkubwa ya mumu ulize amefika wapi. Siyari kwa bia mpatana kwa hile forest. Ama alisema wapi? Iko kwa hile shaba ama? Si amesema tukutane hapo Canon. Naka kwa bia uingie dani tena. Si atakuwa naenda. Huyo ni busy man, hata tujui kama utampata. Very busy. Sabari, wee, mister. Bwana,
Ah, niko karibu kufika. Niko karibu kufika. Eh, niko karibu kufika kabisa. Umesafika? Oh, labda tu nieleze vile umejivaa. Kwa maana nikifika hapo usitaki ni nini. Umejua mambo hii ya kupiga simu za zingine mtu akinini. Naweza kukuona tu kwa mbali nijue kwa ndio huyo huyo. Sasa nikuje tu. Nakuja na gari, nakuja na gari. Ah, gari utaona tu niko na gari ya maroon. Eh, na wewe sasa umejivaa aje? Niko na jacket ya black. Eh. Ya white. Aha. Na niko na kofia. Au uko na kofia? Kofia ya? Kofia hii ya cap hii yenye imekuwa nini? Cap ama ni gani hii ama ya kuvalishwa tu? Cap ya black. Oh, cap ya black. Cap ya black. Oh. Oh, sawa sawa. Eh, hata natembea na rafiki yangu mwingine pia alikuwa anataka. Eh, sasa ni labda tu itakuwa shughuli mingi, shughuli mingi. Na hiyo sasa hiyo nini yangu? Hiyo ni kuni yenye nataka niko ni kuni yenye nataka nipelekee Gudirai utanitapata hiyo FH yako. Hiyo iko. So labda tu ongea na driver hata kama nikifika hapo tuweze kuona kama tunaweza organize ukiongea huyu aweze kufika niweze kumpea mtu ampeleke huko. Sawa. Aya. Sawa, acha nikifika nitakwambia. Oh, sawa. Kia vile jamaa anakaa mtu ambaye anapenda mabiashara madili ameona pesa na ameona pesa. Yes. That's good madam mshaika gari kai ai mimi ni mtu mwenye kuna pesa zangu niko na pesa zangu sasa naona gari umebebwa hapo. Sitaki kujionyesha. Ndio kujionyesha unahitaji utaweza kuporwa. Na umewaji ushisha na mambo ya polisi, mabibu kushikwa, anyway. Sijawai. Ujawai? Mi ama clean woman. Na hii biashara unafanya na kina nani? Biashara kuza nguo? Si hapa na hii biashara tu hii. Mi sina biashara yoyote ofisa. Mimi na duli na nguo, nilimesema hivyo. Sana mama ilitokea tu nikapatana na huyo mtu. Huyo ni rafiki yangu. Na unasema kuna biashara. Wewe kijana kuna biashara ambayo anafanya? Walipatana aje kama ni nguo peke yake? Kama ni nguo peke yake. By the way. Sina kwambia ni rafiki yangu. Kuna msikini nikisema huyo ni bwana mama ndio. Unajua rafiki yangu sema tu kweli kuna biashara zingine unafanyanga. Ai. Wewe bora umekula chakula. Kuna kitu umekosa yenyewe unataka biashara zingine zinafanya. Mama nataka tuelewane hapa. Sasa hii wewe unasema bora umekula chakula ni konjas. Kijana nyamaza kwanza. Nataka tuelewane. Kama kuna au biashara zingine ambazo unafanya apart from this one because hakuna venye unaweza kuwa rafiki ya mwalifu na unasema wewe si mwalifu. Rafiki ya mwalifu, mwalifu mwenyewe anakaa mbali. Mimi niko naye na maisha yangu yeye ana maisha yake. Association venye mlikuja ku associate na yeye na kumpea mtu kama huyu inamaanisha hata wewe unajumuika katika hiyo. Hiyo ni college friend, college. As a college friends jakata, hapo mlikuwa mnawasiliana ama mkoko rafiki na mambo ya nini? Na mambo ya vitabu na mnawasiliana. Yeye ni broker, ana deal na lands na magari. Amewahi kukuuzia land? Anajua tu ana deal na lands. Kuna rafiki yangu aliuzia rafiki yangu land vizuri sana. Land hamjawahi husika na pia hapa pia deal ilitokea pia umpe land. Aliuzia rafiki yangu. Unafikiria land iko na dhamana ya pesa ngapi? Pesa mzuri sana, millions. Ni ngapi? Millions of money. Unaweza pia mtu tu shilingi milioni ana miizo mamilioni kwa kuondoa tu mtu nikuje ni uniambie niondoe huyu kijana nimpeleke pale then unipe milioni kama siku muua. So pia amekuwa akisaidia katika biashara na ni boost hiyo chief wangu. So it was a compensation ya kumpea land kwa kazi yote anafanya. Sio hiyo pekee. So inamaanisha hii biashara mmefanya for long. For long biashara gani? Hiyo biashara ndio nasema mmefanya for long. Kweli? Tumejiona for long. Lakini biashara pia mmefanya for long. Biashara ambayo tunafanya
na yeye. Kama umejua tumedeal na watu kama tumedeal na watu kama nyinyi. Nataka uniambie hii biashara mmefanya for long. Nataka useme yes or no. Sasa nitasema yes or no biashara gani? Hiyo biashara ya kuondoa watu. Kuondoa watu. Hey, officer. Mimi sitaki maneno. Unaona senior? Kuna kitu inanisumbua sana. Kama mtu anaweza fikia kiwango cha kuondoa bwanake. Unafikiria kama rafiki yake wangapi ambao ameondoa kwa maisha yake? Kwambia hii kesi imebebana sana wewe. Wewe hata unaweza pata wazazi wake aliua. Tutajua tu kila kitu. Ofisa kwani wewe ni prosecutor? Kila mtu anaua. Kwa tunaleta hapa kwa. Kila mtu anaua bwanake. Si nini ukiwa unaweza uua bwanako? Hata watoto wake maybe anaua. Unafikiria hata mtoto wako si unaweza muua? Vizuri sana. Hata wazazi wake. Hata wazazi wako. Bwanangu sina ukoo na yeye, lakini mtoto wangu niko na ukoo na yeye. Sasa bwanako na ukoo gani? Ni bwana tu alikuja alafu anaweza enda. Mtoto utamua na damu yako. Na marafiki wako ambao umenini umewaua wangapi ama umewatoa umewaondoa wangapi? Kwa maisha yako. Kwa maana bwana uko na hii kazi ya kuondoa, si ndio? Tuelewane hapo. Huyo nilimuondoa juu ya shida fulani. Na kwa sasa marafiki wako ambao mmekosana nao umewaondoa mara ngapi? Eh, hey, I'm not a murderer. Sijasema you are a murderer. You are the one who is putting words in your own mouth. Ndio naongea, unataka uniweke kwa. Hapana, sitaki kukuweka kwa box. Hakuna box na kuweka. Hapa tunaongea. Na kama umefanya kitu unaniambia tu mimi ni mwongo. Ndio nasema ukweli mimi. Nilisema bwanangu aondolewe mbele yangu. Hiyo pekee. Sina shida nyingine ya mtu yote. I'm a clean woman. Sina chochote kwa kwa polisi. Kujua anaondolewa kuenda wapi? Eh, sikutaka kujua hiyo. Then ukuje upe mtu milioni juu ya kuondoa mtu na kuweka kwa kichaka. Milioni kwangu si kitu. So sad. Shamba ni kubwa. Ah, kuna zingine hatutaingilia, lakini kuna zingine kama hii tuwezi acha. Hatuwezi acha. Kama mliua lazima tuchukue hizo bodies. Yende izikwe. Lakini mama kama huyu you need a lot of prayers. Unaona, sisi kuna wakati nilikuwa nafanyanga investigation. Na nikaja nikapatana na msichana fulani. Kijani sawa. Wewe mama. Katika hiyo ni mtoto ako na njaa. Unasikia njaa? Safari ya kupata huko. Mtoto wangu ako na njaa. Nika kuja kupatana na wewe, wacheni ujinga hapa ndani. Ni mtoto ako na njaa na nini? Sasa njaa unataka kumpea nini? Unataka umebeba chakula hapa ndani? Nambembeleza nione umebeba chakula hapa ndani. Usijali. Nambembeleza nione nifike hapa kwa hoteli. Wewe akuli chakula baridi. Nataka kumlia huko kwa hoteli moto. Utakula chakula moto, unasikia? Sijali. Maa nitakuchapa hapa ndani. Sasa ni nini? Hapa si pahali pa mapenzi. Sasa mtoto hata asibembelezwe. Ni mpenzi wako ama ni mtoto wako? Huyu ni mtoto wangu. Si mpenzi wako. Lazima nimbembeleze. Wakati ulikuwa unalala na yeye, ulikuwa unalala na yeye kama mtoto ama mpenzi? Wewe usijali hapo. Maana yetu na yeye. Shit. Mtoto ni wangu, ofisa si wako, ni wangu. Hata muende mfanye DNA. Very, very, very stupid human. So, senior? Yes. Huyu msichana. Ni kesi yake tu ilikuwa tu kama huyu. Msichana alikuwa anafanya mapenzi na bradaki. We? Na wamekaa. Kwa muda mrefu. Juu walienda ni hii mambo ya unapata watoto wa familia moja ama kijana na msichana. Wanaenda katika chuo kimoja, chuo kikuu kimoja. Yes. So kupata habari kama hii, kufika wakiwa chuo kikuu, unajua as parents zingine unakuja unasema, kweli nani na Dominic na Vivian ni watoto wangu. Walai. Si ndio? Yes. Then wakienda campus. Na upate wameenda campus moja. Yes. Sasa unasema, wacha niwachukulie nyumba moja. Nyumba moja. True. Unanielewa? Yes. Ili wakukatie cost. Unanielewa? Then hawa. Yes. Wanakuja wakiwa umewaweka katika chumba moja. Kumbe hawa wamekuwa sasa katika chumba moja, wameingia katika mapenzi.
Mapenzi. Mapenzi. Mm-hmm. Kwenye chumba moja wakiwa hapo, wamejisahau kuwa mm-hmm. sisi ni dada na dada na kaka. Dada na ndugu. Mm. So mama kukuja kugundua. Mm-hmm. Anakuja kugundua hii kitu kama already msichana ako na mimba. Na wakati msichana amekuwa na mimba, unapata kuwa alikata kuenda nyumba. Kijana ndiye alikuwa anaenda nyumbani. True. So msichana akiwa ana ameshindwa sasa na mahitaji, mm. ndio sasa wazazi wanamuuliza, anapigia wazazi kuuliza kuwajulisha habari ya hii ako na mto. Sasa kulingana na vile sasa wazazi wanakuwa wanini wamekaza, wanataka kujua, mm. wanataka kujua nani amepachika mtoto wao mimba. Mimba. Yes. Kijana alienda huko akasema kulikuwa na huyu msichana wao ati alikuwa na mapenzi na lecturer. Mhm. Wa shule. Lecturer. Ni kama ile alinet. Ni kama tu yeye alinet. Mm-hmm. Then tunakuja hapa kufanya sasa ni kukupewa hii kesi. Mama mm-hmm. akasema umejua sasa mama amekaza mm-hmm. anataka lecturer achukue nani? Mtoto yake. Achukue mtoto wake jinsi anajua lecturer kuna pesa. Mm-hmm. Na alikuwa anataka apin lecturer da? Dani. Lecturer akasema kuwa sijakataa, nilikuwa nataka mtoto wako. Lakini mm. mimi ni mtu ambaye ni mzima. Mm. Nilimwambia hata nilikuwa nataka kwenda kwa uniende ni kuje nyumbani ili muweze mnipe msichana. Mm. Lecturer akasema mimi hii mimba sijawahi kana hata mtoto wenu hata siku moja. Mm-hmm. Nilikuwa namtaka, lakini nilimtaka kwa ndoa. Kwa ndoa. Sikuwa namtaka kufanya mapenzi na yeye. Yes. Nikapewa case, interrogate the case. Mm-hmm. Wakati ambapo kiliumana, mm-hmm. ndio hapa msichana anakiri kuwa alikuwa analala na dadake. Na dadake. So sad. Nasikia vitu kama hizi. Mm. Na sasa tunapata kuwa tena huyu kijana. Mm-hmm. Huyu kijana alikuwa anataka kumbe amalize lecturer, juu lecturer anakaa na mapenzi na nini? Anataka msichana wake. Mm. Ndio habari kama hii tunapata leo. Ni kweli. Sasa vitu kama hizi sijui sasa zingine mbona zinafanya? Unaona yako comfortable. Eh? Na yeye ako comfortable. Na huyu sasa ni mama mzima. Huh? A 40 years old unaspenda mtoto wako. Si umeharibia huyu mtoto maisha? But jamharibia. Huh? Nani ataoleka na huyu kijana sasa? Akifika 40 ako free kuoa. 40. Eh. Mm. Okay, umekufa. Sasa kama wewe umesaishiwa sasa umesaona wewe sasa. Najua umefanya mpaka hesabu. Eh? Kijana akifikisha 40 hatakuwa hii dunia. Hatakuwa hii dunia ama hata akiwa huyu atakuwa amezeeka sasa. Jenangu 40 plus 40 yeye atakuwa amekufa. Jenangu atakuwa na pesa. Nani ndio wazazi? Atakuwa na pesa kwa hii dunia. Kijana atakuwa mama na pesa. Sasa zingine mnaongeanga ujinga. Sasa zingine unaweza fanya mtu awapige seriously. Mm-hmm. Umejua kuna vitu kama hizi inafanya ina bo seriously. Eh? Mama mzima unaongea kama mtoto. Ni kama mtu amechukua mtoto ameweka kili yako. Sasa mtoto anaingilia wapi hapo? Nimesema kijana atakuwa na pesa. Na usitaka akiona pesa naye atamkata. Wewe Sam usijali. Very sad. Nitakuachia pesa zote. Bila shida. Wasichana watakuwa wanafuata mbio. Wacha tupate hii habari ya nini kuwa. Wacha huyu pia atatuambia habari yake. Na tupate kuwa wewe ulikuwa na kuna sidhani kama leo utanini. Mimi sidhani hata kama uko kwa bond. Na nitafuatilia hii kesi. Sitaiacha. Hii usiacha mkubwa. Ah, sitaiacha. Sini hao watu wametuweka. Unaona kesi zenye tumefuatana nayo hapa? We? Zingine mtu anaenda anakufanyia hata vitu ambavyo haifai mtu afanyiwe. Imagine. Unaona? Mm-hmm. Na utapata watu kama hawa wakosi kuenda vitu kama hizo. Hawakosi. So sad. Mimi bwana niko na lawyer, mtadili na lawyer. Tunaita wazazi wetu hawa. I'm a very busy woman. Just be a busy woman, but at long run. Mm. Utakuja ku face the music. When dancing the crocodiles. Haitakuwa rahisi kwako. Mm. Tumeona wengi sana. Na this time round to make sure unaona vinyo wakina lecturer wana rot ndani. Huyo walijigamba, si walijigamba? Mm. Eh. Kama tu unajigamba hivi.
Wale ndio walisema wako na mabill fishes. Sasa hii wametulia tu. Wametulia kabisa, wamekulwa vizuri. Kuguni ndio zinafurahia sasa hii. Hata huyu sasa hii acha alingalige penye analinga. Hizo pesa zako utakubali hakuna penye itaku defend sasa. We? I have my son. Huko ni wapi sasa? Yaani ndio atani defend. Sio Sam. Hebu acha nimpigie tena. Aha. Yes. Yes, mkubwa. Sasa mtu akisafika hapa kwenye nini hapa kwa hii junction. Ninafanya aje sasa? Umejua nimefika hapo nashindwa hata nipitie wapi, kwa maana hata naona hapa kuna njia kitu kama niko katika nimeingia Maram Road. Eh, juu ulikuwa umesema niingilie hapo kwa nini ndani, eh? Sasa unaniona? Niko maana naona kuna hii nini yenye inateremka chini na kuna hii nyingine inapanda na kuna hii street yenye inakuja nayo. Hebu kidogo, ama die ule. Anaongea na simu pale. Ni wewe na kuona sasa. Na kuona tu. Penye kuna penye. Mkubwa. Yes. Utaganye. Ndio tujue venye tutaficha hii gari. Sasa yes. Fanya hivi. Ebu acha nione. Ebu nataka niangalie venye naweza egesha gari. Asinia. Yes. Sawa, niko na rafiki yangu hapa. Wacha tushuke. Wacha tushuke then tuone venye tunaweza fanya nini. Wewe utakaa tu karibu na hiyo nini hapo. Lori. Speaker watu wasikie. Hiyo lori. Wapi lori gani hiyo? Hapo kwa lori hapo, hiyo lori imepanda. Sawa. Haya basi. Na umepata pali pazuri tunaweza kalia? Sawa. Sawa. Na bwana ujaribu tupate hata kasoda baridi bwana. Sioni. Sawa, haina shida. Wajua mkikuja pesa imepatikana. Haina shida, pesa iko bwana. Pesa iko. Ukiona umefika huko. Pesa itapatikana. Sawa. Haina shida, wacha tuone, wacha nione venye nitagesha gari. Sawa. Egesha gari hapo. Sawa. Sawa. Asante. That's good. Sasa mkubwa, hawa watu tufanye aje? Nilikuwa naona aje. Utaegesha gari. Unanielewa? Uweke hata hapo kwa baki. Kivua kae na hawa. Kivua kae na hawa. Sawa. Acha niaje hapa. Yes, my guys. Stay tuned. We love you guys. We salute you, man.